na msista. Samahani mara moja. Unaitwa nani? Kwani vipi kuulizana majina kulupu kulupu? So kulupu kulupu, yani issue. Sasa mimi napita hapa mtaani, ghafla tu nasimama unaniuliza jina, he? Tusende mbali. Uje sister mpaka mtu amekusimamisha ujue kuna maana, yani kuna kitu ambacho kimemsukuma mpaka amekusimamisha. Mimi nimetokea kukupenda. Kama hutojali, unaweza kunipa namba yako. Ah. Yaani ghafla tu kuniona napita hapa mara umenipenda. Mwanaume anamvutia mwanamke ndani ya sekunde 10 tu. Kwa hiyo sekunde 10 tayari zishafika. Ndani ya sekunde 10 mimi nimetokea kukupenda. Kaka samahani. Kwanza mimi sio mtu. Afu istoshe mume wangu anaweza katokea huko akanikuta hapa nimesimama na wewe kwa baraka kwa shia moto. Kwa yeye. Vipi? Safi. Vipi? Uangalie kwa. Kwa mbaya chefu. Sijaelewa. Kwa nini? Ah, nilikuwa napiga bia na story. Unajua kaka umekaa muda mrefu na kusubiria hapa fiki. Uchebe, wewe sasa hivi umeanza kuwa malaya. Ili haiwezekani mtu tu amepita hapa wewe tupige na story. Unapiga na story vipi? Unamtongoza, si ndio? Ah, mna si amtongoza kaka. Kwa makini, mji baya sana wewe mtu. Salama sijui nyinyi. Sasa mimi naona sina muda wa kupoteza kwa sababu nataka nikitoka hapa nielekee kazini. Shani, huku ndo stop wenyewe, sasa unapo kusafisha madirisha haya, unapiga usafi, mipira hii natoa. Ah, wote ndeka sawa. Sasa mimi naona nikuache. Yaani wewe piga usafi tu, mambo yote fresh. Lakini kaka, kaka. Mimi kuna shida moja ambayo nataka tuzungumze mimi na wewe. Ni lazima tuzungumze sasa hivi. Niache niende kwa sababu amna, amna, amna. Ujie jambo la muhimu sana hili. Ah, unajua kaka, tangu nije hapa yani nyumba yako ni kubwa sana. Yaani inapeleka paka vimba vingine hawakai watu. Ya ni utajiri ambao umetubariki Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu. Richa kwa utajiri. Lakini kwa nini sasa usitengeneze familia? Peshiji wawili huko ndani. Watu wawili kivipi yani unamaanisha nini? Yaani ina maana kwamba nashukuru kutengeneza familia ile bora na familia ile bora lazima kuwa na watoto cheki 10. Poa. Eh, uko na watoto hapa? Mbona ungekuwa unachangamka mara mtoto huyu kama mgamboga mtoto huyu kafanya nini? Yaani ndio raha kwa nyumba kubwa kama hii kuwe na watoto. Sasa sikuelewi kaka unamchelewesha shemeji. Naelewa. Lakini kuna siri iliyojificha ambayo wewe hujui. Hii siri anayojua mama pamoja na mke wangu tu basi. Tangu nipate ile ajali ya moshi imenifanya niwe sina kizazi. Kwa hiyo sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Yeah, kwa hiyo mke wangu mwenyewe anajua hilo swali. Lakini ndio hivyo tena, tunaomba tu Mwenyezi Mungu. Basi, mbona unaona sina mtoto? Sio kama mimi sipendi, napenda. Lakini ndio imejitokeza hivyo, siwezi kumpa mwanamke ujauzito, nitafanya nini nadhani? Okay. Naona nikuache. Ila mimi naamini utapata mtoto. Ya, kwa Mwenyezi Mungu hamna kinachoshindikana bwana, ni kweli. Acha mimi niende. Hapo, mimi ngo nifanye usafi hapa. Kila kitu kiko sawa sasa hapa ni kuache tu ndio kilichobaki. Kwa hiyo huyu mdogo wangu nimemwachia 5000 yeye atafanya matumizi yake kusikia. Na kuna 10000 pale nimeweka chini ya meza ile yako. Kila kitu kiko ndani, si ndio? Kila kitu kipo lakini sio kitu moja tu. Mambo lipia kimani. Yaani kesho tunakata. Okay. Kiamuzi nalipia. Na hilo swala ndio. Naenda kazini. Nikitoka kazini jioni cha kwanza ni kuipia kingamuzi. Maslahi yako hapo ukija unalala. Tunaboeka sio kwa nyumbani tunaboeka. I understand my baby. Naelewa. Naelewa. Sio mpa. Naelewa. Kwa hiyo mimi nimekwambia nikirudi tu na nipia kingamuzi. Sina watu tu wawili hapo ndio story na shule yako. Kwa nini shule nini? Hamna shule. Okay. Acha mimi kwanza. Sasa kwa kazi. Love you. Love you. Kwa makini.
Okay. Samehe nini sasa? Mungu sisi binadamu tunaongea makosa. Na mimi ndo tayari nishakosea nisamehe kero. Sasa nikusamehe nini? Na kusamehe kitu ambacho sikijui na kusamehe nini? Nimekaa tu mimi sina kosa ambalo unalijua umenifanyia. Mungu nisamehe sana. Mungu nisamehe, nisamehe tena na tena. Sasa nakusamehe na nini? Sijui hata ninachokusamehe. Mbona mmoja nikosea mke wangu na nakupenda? Shida nini? Wewe una mimba wewe? Wewe una mimba? Mimi sina kizazi, siwezi kumpa mwanamke mwenye uzito. Hiyo mimba imebaka mimi. Hiyo mimba sio yangu. Hiyo mimba mimi sio yangu. Sio yangu hiyo mimba mimi. Mungu sijasema mimba yako. Allah. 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 Nisamehe na mimba ndogo yako. Huh? Kaka. Mimi nimemisi mama narudi nyumbani kijijini. Allah. Allah. Allah.